Idadi kubwa ya kina mama, watoto na wazee kutoka kaunti ya Taita Taveta haina uwezo wa kifedha kufanyiwa uchunguzi wa afya pamoja na kupata huduma hizo mashinani. Wakazi wengi wakilazimika kutafuta huduma hizo katika taifa jirani la Tanzania. Baadhi yao wanakabiliwa na magonjwa kama vile kisukari na saratani. Mpango wa kutoa huduma za bure za afya umeanzishwa katika eneo hilo kwa ushirikiano na benki ya KCB na hospitali ya Riata, na unalenga kupunguzia jamii mzigo wa fedha kwa wengi wanaosisitiza kuwa huduma za afya Taita Taveta ni ghali na kusababisha wananchi wengi kutofika katika vituo vya afya. Kufikia sasa imebainika kuwa idadi kubwa ya wenyeji huishi na magonjwa sugu eneo hilo bila kujua, na sasa wito umetolewa kwa jamii kujisajili na bima ya NHIF mashinani. For the 200 shillings for consultation, even 50 shillings. So today we decided to do the screening, the eye screening. For everyone, we decided to screen for diabetes for the elderly, and we also decided to do the cancer screening for women. Watu wengi wako na changamoto nyingi sana za kimaisha, so utapata tukipima pressure tutapata iko juu. So na hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunataka kufanya leo, tuangalie pressure, sukari. The same with the sukari, diabetes. Kwa tunapopima vitu kama hizo pia tunapata ziko juu. Changamoto kubwa inakuwa pesa, na zaidi matibabu kama hayo hatuwezi kuyapata mara kwa mara, na watu huwa wengi ni wale ambao wa chini, na huduma hiyo haipatikani mara kwa mara. Kama vile ikifikia wakati wa kupimwa kansa, unaambiwa hakuna madaktari wa kupima kansa, na unaenda hapo kwenye hospitali unapimwa, unakuta hakuna kitu, unaenda kwenye hospitali zingine za mbalimbali, unafuata huduma hiyo, hauambiwi majibu kamili ambayo inatoka.